walio nyumbani kwa majina ninaitwa Apostle Matthew Ndicho. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi chetu cha kukumbukwa na Mungu katika ibada yetu ya siku ya leo, ninapoenda kuzungumzia ujumbe ambao inasema kutubu, kutubu laana usio ichua. Bwana wabariki sana, karibuni sana. I want to teach about repenting and known curses. Kutubu laana usio ichua. That's the message. Laana ambayo usio ichua. Laana ambayo usio ielewa. Kitabu cha Yobu moja moja. Walikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa kiitwa Yobu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walisaliwa kwake wana saba, binti watatu tatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 1,700. Kondoo 1,700 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Na wanaowenda hapo, ndio message iko hapo 4. Na wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mtu wao kwa siku ya nao wakatuma na kuwaita maungu yao watatu ili waje. Ilikuwa hapo hizo siku za karamu zilipokuwa simetimia, Ayubu utuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwa, ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema ambayo inatoka juu. Ninaomba ukazungumuse na sisi kama kanisa. Ongea na mioyo yetu, tukaweze kujua, tukaweze kuelewa mapenzi yako na makusudio yako. Pokea sifa zote na utukufu, na ni kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini na tuseme amen. Kama vile ambavyo mumekuwa munanitia moyo, munipe dakika chache nikaweze kukuambia kila ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Biblia inasema juu ya mtu ambaye anaitwa Ayubu, na Biblia inasema kwamba huyo mtu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anaogopa Mungu.
Watoto wote ni wangapi? Watoto wote ni wangapi? Watoto wote ni 10. Unasikia mtu anasema 12. Vijana walikuwa 7, wasichana walikuwa 3. Watoto wote 10. Tuseme watoto wote ni 10. Na anakuja naye. Kwa sababu hawa watoto, you don't care about them.
umezaa aigustui, unasema kile mtoto jibani, kile mtoto ishi maisha yako, ukiondoka enda kifia. Lakini Biblia inasema kwamba ayu kila wakati hawa watoto wakiandaa karamu yao alikuwa anahakikisha ya kwamba amewatolea sadaka. Maandiko inasema chini pale, anasema kwamba eti nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu uende ikawa ungepata hawa watoto wamekukosea Mungu bila kujua. And no cast. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuangalia line ya huyu mama anaitwa Anna. Anna atapata mtoto. Na mtoto ni kama alikuwa kwa tumbo, lakini anatolea mtoto hako kwa tumbo sadaka. You know it is very dangerous. Kila Sunday unajitoleanga sadaka. Unaulizwa what's your name? Unasema mimi ni mama Kimundo. Ni mama Ochieng. Mama Ochieng na umeacha Ochieng ya kwenye security. Hapo ni security kwa sababu watoto hawa mahali wanaenda haujua. Hata mahali wanaenda na kucheza. Ukiwatuma uone wakitamka pale chini mkicheza haujui wanafanya nini pale. Na kile wanaweza wakafanya wakati mwingine unaweza pata ya kwamba wamekukosea Mungu bila wewe kufanya nini ujue. Amen. So ndio maana tuna watoto wamekuwa waizi, una watoto wamekuwa jambazi, una mtoto ameshikwa anawekewa tai kwa sababu hawa watoto hauna msimo yao. Hawa watoto hawakutishi, hawastuliwangi na mambo ya watoto wako. Lakini kila macho unajitanisha nayo ni majina yao, lakini hauna msimo wao. Wacha nikuje karibu nikwambie, kama kuna mtoto kabla uokoke ulisaa ukamwacha Mombasa, ukamwacha Kisumu, ukamwacha wapi, na saa hii umevaa kitenge baba, saa hii ndugu umevaa suti, yuko sosma, lakini ile mtoto ulimwacha Kisumu, ulisaa ukaacha Kisumu hapo ukafukuza mama, ulisaa mama mulifurika akaenda, lakini damu ya yule mtoto aida kuruhusu wende mbali. Hata kama kuna pesa utang'ang'ana mpaka Yesu arudi. Damu ya yule mtoto inaitana. Amen. Kusikizaa mama alikuwa kisirani ukaachana. Unajua mtoto ni innocent. Ng'ombe sikitigana lile naumia. Yes. Ukipigana ngumi na mama, watoto wanafanya nini? Sasa unajua waelewe wako katika dunia nyingine. Sasa mahali walitupa, mahali ulienda ukawatupa, mahali maisha yao ambao wanaishi leo akawanaachwa, hawana chakula. Ile mama ambayo ulimwachia wale watoto, naye aliwaacha akaenda ukapa. Damu ya wale watoto haitakwacha. Ndio maana ukikuja hapa tukiimba na iwewe shangwe, unageuza wimbo huo na endelea kusema na iwewe Kisumu. You change that song because it is time. Unajua? Let me tell you something. No, no, watoto. Ile wanakai. Nikiwaweka hiyo hali yangu ni wapeleke mpaka Kisumu kuwatupa kwa maji.
atashinda awaju. Ni kwa nini wao? Niwaambie ingia kwa mali tutembee. Hawana. Kama unajua wako innocent. Lakini mtu mzima atauliza unanipeleka wapi? Nikimwambia leo wapi na wewe mali anambia twende tutaenda mpaka Kisumu. Sasa unamgundua kwamba damu ya watoto hawa hata kama unaambia watu una pesa siku hizi umejenga nyumba kubwa. Haiwezi kukuacha. Haiwezi. Kuna sio. Bana sio. Hata si kwenda kwa chukua ni kuhakikisha ya kwamba maisha ya hawa watoto umewapa chakula hata kama uliwaacha. Akilia mali ameachwa. Akilia ana chakula. Akilia anafukuzwa school fees anakuja. Analala hapo. Unajua? Kuna jirani alikuwa na furugano na mama mmoja. Na sasa jirani akamwambia mama, kulingana mimi umenisumbua hii mwaka utapisha. Na alikuwa na katoto kadogo, lakini hapa katoto wangeongea nitembea nisikilize. Sasa ile mama bila alisema baada ya mwezi wa sita akamuua yule mama. Yule mama akafa. Kale katoto kalipenda mama yake sana, kalipenda mama yake sana. Sasa kile kilifanyika ni kwamba akitoka shule aunti yake alimchukua akasema nitakuwa namlea. Kale katoto akitoka shule alikuwa kanaenda kwa ile kaburi kanalala juu kanalia kanasema, mama ulienda kabisa, mama utarudi lini? Mama ulienda kabisa. Yule mama alimuoa, hakuna mtu alimwendea mganga. Yule mama aliamka asubuhi, ikasemekana amepatikana kwa kitanda aongee upeleke hospitali amekufa. Kwa sababu gani? Damu ya yule mtoto ameua mama, lakini ameacha damu ya mtoto huyu ikifanya nini? Itasema repenting and know. Kuna makanisa unaingia kanisa kama hii ama ingine, unapata huyu pastor alipasua hiyo church. Kuna mahali alikuwa kanisa akapasua hiyo kanisa, alipopasua akatoroka na washirika. Ukiingia hiyo kanisa, kila kitu, maisha yako, ndoa yako inapasuka, kila biashara zako inapasuka, ndoa yako ina kila kitu, maisha yako, nyumba yako inapasuka, kwa sababu umejiunganisha na madhabahu ambao ime hiyo kanisa. Mahali pasta alitoka alipasua washirika, walifungana na pasta, akakata washirika katikati, akaenda. Repenting and known. Unaishi nyumba unaishi nyumba, ulienda ukakomboa. Kwa sababu mara mingi ukienda nyumba kukomboa ulisani mwenyewe wako wapi tuonane. Unakutana na agents, unalipa pesa, unaanza kuosha nyumba yako, hata unapigia watu simu naambia naishi nyumba smart sana. Mkuje kuona nyumba. Lakini mwenye hiyo plot mali unaishi ni mwizi. Hiyo plot amejenga na mwizi. So umesimama katika madhabahu ya wizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka, unaweka nguo nje, nguo imechukuliwa. Viatu ukiweka nje, ukiweka kagasi hapo nje kidogo, ukisonga nyuma basi hapo, kwa sababu kuna spirit ya wizi ambao imejenga nini? Hiyo plot. Lakini unaambia watu, "Mimi plot yako ukifika, na that's why tunaambia watu akiapa nyumba mpya itakuwa
wahubiri wakuja wafanye nini? Wao pepale, watumishi wa Mungu wakuja waone. Sasa wewe tunasikia asubuhi unasema siku hizi niko verse 2. Nilipata nyumba kubwa. Nilipata nyumba kubwa. After 2 months unasema nilitoka huko niko changwani. Nilipata nyumba kubwa. Hiyo kubwa ni ya nani? Huyu mtu alifanya kazi gani ndio akasimamisha hiyo nyumba? Usio ielewa.
acha o tubo tu. Imagine una cosa maneno ya kutubu hata ujui mahali umetoka. Unakosanga maneno ya kutubu hata ile kisasi ama familia ambayo umetoka au ujui. Hapo ndio ile familia. Nimekuwa na ndugu mmoja kwa huduma. Ya yeye familia yao. Anajua yeye ndio kijana mkubwa. Sasa akiongelesha wale watu wengine anawaongelesha, ninawaongelesha kama kijana mkubwa. Sasa unasikia kama kijana anasema, kila wakati kila wakati kila wakati kila wakati kila wakati. Mimi nikakuja nikachelewa kwenda kwa wakati nimeleka kwa. Nikashika shosho yake. Nikamuuliza, huyu kijana ni mhubiri wetu. Yuko na mlango gani? Ni mtoto wa hii kopa, kikosi nilikokuwa vijana hiyo watu wengine wanamdharau akiongea, akiwakemea. Hivyo. Sasa shosho akaniambia, huyo kijana aliletwa na mama yake akiwa miaka tatu. Na jamaa tu anajuanga yeye ni kijana mkubwa. Sasa nikakuja nikapata mama yake. Mama tuko close naye sana. Nikamuuliza kwa nini shoshali nieleza. Kuna neno shoshali nieleza. Nikapo shoshali pesa. Akaniambia ni hivyo. Mimi mpaka saa hii huyu jamaa sijamwambia. Maybe wewe umwambie lakini ungejui. Sijamwambia. Kuna dhambi. Kuna dhambi. Watu wanaitaji kutu. Dhambi ambayo, laana ambayo usiyoijua. Naona iba. Sikiria over smart. Baada ya kuruhusu nipende. Unajua ni ya nani? Unajua kuna mama utagundua alipigwa ngeta. Hiyo mali ikachukuliwa. Ukaenda kuipata kororomo vizuri. Na alipigwa ngeta kabisa. Hapo muda. Na ulipoletewa ilikuwa na uzo 1000, ukausua 500. Ukasema Mungu amesikia maombi yangu, ile neema nilikuwa naomba jana. Nimeusiwa pesa kidogo. Repenting and no? Repenting and no? Hata itakore mekuja motopou. Ibo suposu kumanya ni? Uombewa. Sini kwele? Umelewaza? Ibo suposu ku? Uombewa. Na tutu. Kujo chakuro. Sasa kila macho. Kilimusaidia Ayubu kila birthday, kila birthday ya kila mtoto alikuwa anahakikisha ya kwamba ametolea kila mtoto nini. Ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu utumba wao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, kwani sikia mambo mazuri, kwani Ayubu alisema, amkini kwamba hawa wanangu hawa watoto wangu na pesa pata wamefanya dhambi, wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu, ya kumukosea Mungu mioyoni mwao, mioyoni mwao. Hivyo ilivyofanya alivyofanya Ayubu, ndivyo Biblia inasema, ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Siku zote ndivyo alivyowatolea sadaka siku zote. Asante.
Acha niulize wadada wale kuko hapo. Wakati umewaka fanye kazi. Na kila jioni nyama ikosi kwa nyumba. Na unajua fanye kazi. Kila jioni chapati lazima ukule. Na nyama. Maybe maini. Wewe unafikiri hiyo nyama inatoka hapo? Umewahi kula hiyo nyama na chapati ukijiuliza? Afanye kazi na hata wewe unachua. Afanye kazi. Na hakuna mtu atasema anakula vitu vya wizi. Na hakuna mtu hapa ndani narudia tena kama ungekuwa unaona kwa dini. Utasema hujakula vitu vya wizi. Kama hujakula vitu vya wizi, unavaa nguo za wizi. Kama hujavaa nguo za wizi, naishi nyumba ya kama ungeishi nyumba ya wizi, uko na simu ya wizi, kwa sababu kitu yoyote unaona ni ya rahisi, una mahali imetoka ambao hakuna gharama. Ukiona mtu anakuzia suti ya 5,000 mia sita utashikwa nayo. Chikile kumbeleteza kwa sababu shiku peta kwenye ile vitu mulipo chukua haujui ilitoka wapi na imekukwamisha. Kwa sababu ulichukua kitanda, kitanda secondary mtu aliuza akakupatia, huwezi pata usingizi. Unasumbuka usiku wote na imeshavunjika tayari saa hii. Sikudane, kwenye kitanda sasa. Yule chuo, ukilala hivi, nalala kile. Kitanda bila kuzungumzia kitanda. Endo angalia leo. Unaona hiyo kitanda sasa na ndio angalia leo, utalinda Mungu. Ulinde Mungu. Hiyo kitanda. Endo angalia kwa macho. Hata kitubegera hivi Mungu atuwekea atakuwa mtu analala. Inapiga kelele nasema nitoka mbali sana. That's why I'm teaching today repenting and not cursing. Sasa hizi vitu yenu mtachukua, unajua ilitoka wapi? When it came, ni mtu aliuawa. Mtu aliuawa ukapatiwa. Mtu aliuawa ukauziwa. Kuchukuliwa ukaletewa na ukahusishwa ten na ukapiga makofi kwa sababu ilikuwa pesa chini. Sasa ukikulianga hiyo mazani unasikia njaa kila wakati. Asubuhi 6 unasikia njaa mazani. Kwa sababu ndio usiku ulitumia na sahani ya wizi. Sasa na sahani ya wizi inahitaji tu. Uyenda ukachukua TV. Kusia TV. Sasa. Unaegochi tangu ile TV ipate majambo yote vizuri. Iko vile vingine mimi hapo. Yaani macho yonaki sisi vizuri. Eh? Tangu ile TV ulipoileta, hata macho yako yamekataa. Kwa sababu uone vizuri, you want 2 weeks, 3 weeks, hata macho yako. Ayo. Na ukigua TV yako, utaona vizuri kuliko hii. That's why kila kitu mtu anajua kwa hivyo sapusi kutakaswa. Tami ambao usio ijua. Unano unajua katisha atamane. Amechua wama mbele, anyuma, ukimu baya. Imeandiko hapa, imeandiko nyuma. Na unakuja ibada. Unataka kushangilia kutuimisha mikono. Na hiyo t-shirt, uwelekawa, huyu mtu uwelekuwa na hiyo gotwa, alimaliza ukaletewa. Sasa, mbona yu, anasema, lazima, endelee kufanya, kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu, sijui kama wamekosea.
unafika leo wa marriage. Unaenda unaolewa bibi ya pili, ya tatu, ya sita. Ni sawa. Huyo alikufa, bibi alikuwa alikufa mpaka aenda mahali hapo. Ona ona nyumba. Ona nyumba kama umepata kabisa. Usiite uhubiri wa pili, mimi nimeolewa hapa. Nataka mkuje mtakase nini? Nini? Uhubiri wa kuja waombe watakase, wakuja na mafuta, waweke kila kona. Kwa sababu kuna ndoa unaweza kuingia kama kuna mama alikuwa bibi alikufa akaenda mbele na alienda. Alienda kwa uchawi kwa uganga na akakuja na roho huyu jamaa akasema hataoa na hatakaa na mke. Akaenda kwa dawa akaweka jamaa juu. Sasa na wewe hakuna siku utaenjoy hiyo mali. Mpaka waumini wakuje. Hiyo nyumba itakaswe pamoja na mafuta. Kila kitu itakaswe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mama aliniita nikaenda kutangaza kwake. Kufanya dedication. Nyumba alicheka pale nao kubwa. Huyu mama amecheka nyumba kubwa. Anasema hapa mpepo. Lakini historia ya hii shamba mwenye huyo shamba mahali nunua, nasikia alikuwa anawanyang'anya watu mashamba, anawaua, anachukua shamba. Naye Musa alikuja kafa. Sasa alikuwa ananiambia, nataka utakase kila mahali. Unajua nilianza kazi gani? Kila huku ilikuwa kama 14. Paka kitanda chake, wanaenda hapo watoto. Wananishukuka hivi. Ukifika kwa kitanda unasema baba, nafika kwa huyu yake na bwana anasema nasema baba katika jina la Yesu. Ninatakasa ili roho, ninanena neema, ninaondoa kila makosa. Ananiambia bwana, usa kitana. Ila usa. Nikimaliza ninaomba nasema sasa, anasema hapana mtumishi. Ingia chini ya kitana mwana mafuta mchi. Na nilifanya hivyo. Bwana sasa. Ndio kanua juice. Huko itolea fuko la 10. Imeshikwa na mshwari wiki mbili. Niku suppose ku. Kile kitu, sababu ulitesa mimi. Kile kitu watu kwa sababu ulitesa mimi. Kile kitu mtu alikuwa nao kwa nyumba. Ilikuwa inafanywa nini? Dedication ilikuwa na takatakata. Eh? Utakaso. Kwa Yesu. Amen. Kile kitu ambayo mtu alikuwa nayo kwa nyumba yake ingetakaswa. Watoto wangefanya nini? Kutakaswa. Biashara ingetakaswa. Kila kitu Old Testament ingetakaswa. Ninaamini ya kwamba ujumbe huu umekubariki na ninaamini ya kwamba kuna mambo ambayo umejifundisha ambao utaanza kutubu, ambao utaanza kuombea, ambao hujajui kuna laana ambao zimekuwa zinafuata maisha yako ambao unahitaji kuanza kushiombea ambao usijui. Mahali popote ulipo, ukiwa hapa ndani, ukiwa unatuangalia, ningependa tuombe, funga macho yako, tukaweze kuomba. Baba, uishie milele, tuache mbele zako, tunatubu dhambi ambao tusiyoijua. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, asante kwa sababu ya msikilizaji ambaye ananisikiliza hata wakati huu. Mungu, naomba ya kwamba ukamsaidie yule mama, ukamsaidie yule mzee, yule kijana ataweze kuelewa na kujua ya kwamba kuna dhambi ambao imevijika, ambao kuna rahana ambao hawezi kuelewa imejificha. Tunatubu siku ya leo kwa kila dhambi, kwa kila rahana ambao tusiyoijua ambayo imekuwa inafanya kazi katika maisha yetu. Baba, bariki kila mmoja, kwa kila mmoja, ponya moyo wa kila mmoja, ponya kila familia, na ni kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Waje Bwana akubariki. Kama vile nilisema majina ni Apostle Matthew Odicho,
kutoka huduma ambayo inaitwa Jesus Gospel Outreach Church Ministry. Bwana akubariki sana. Na kama hujaokoka, fuata maombi ya nyuma yangu. Fuata maombi ya nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naacha dhambi zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu ya uzima. Asante Bwana Mungu kwa kuniokoa. Amen. Bwana akubariki sana, umeokoka. Utafute kanisa ya kiroho ambayo utapata mchungaji ambaye atakulea kiroho hadi akufikishe mbinguni. Bwana akubariki sana. Kama ujumbe huu umekubariki, kuna namba pale chini ambayo unaona inapita kwa skrini kwa TV yetu. Bwana akubariki sana, chukua sadaka yako ukaweze kuituma pale kwa hiyo namba. Hiyo namba ni ya maombi, hiyo namba ni ya sadaka. Bwana akubariki sana. May God bless you so much. Bwana akubariki, hadi wiki nyingine tutakapokutana tena. Amen.